Pepi, Oriana, Nise. Enamba, wa kolori na rusim. Ta pole. No, Pepi, nenyire uchakengo. Ndisa sengene sae kino, maiwa Geoffrey na muira kengo, bamwekese kimima. Takola sabunduka banono ni musirekere, ni yekusema. Emamo isa alumulaita pepi no onyalawe chakenge neno tawe tabu ufubulio osita kosa sitofu sio ngene sitofu sio kama frere sio kate kirenge samu ta santi pepi hey I love you mai halo makobidunge bio ko muda mrefu tawe E tao fuala sanga no fuala nga haku baka liyo habi changa mukona ha. Sandi. Geoffrey. Nda ula anganga I chan. Kende siya mwana. Sile kasino sila uwa. Leo ne sire kasana papa. No, Minya, dear Mamma, can you very band by Hingless of a Minya band? Serekali, I can easy, pap. I want to see you walk or no one. Mamma, you will have zero. Bandukov Serekali, I can decide who Minya, papa, Mohaminata. That will have some miniature. But Mohammed's way is Muslim. Now you want me to rescue a yard, who per Virginia, but Napa, what did it end? This Napa was a kid, not it named the Hamar. Why? Oh, Upanga Chimba. Hey, let's get an audio with you.
apa kwa saa titi chava chinda isa hui sanga siya sa. Hacha mwazi bito. Tata. Mainga kala mali ala yu kasi kambira. Ewe kubuwaza kusi yaki kukefe. Kubuwaza kusi yaki lasa mako kefe. Hocha osa aliyo mananiyo pepe wakusi yaki. Hocha nange wambu wakusi yaki. Hii. Olo onda maiyo kataru. Bamu buwa kusi yaki. Bamu kawa kalida. Hei kalida kutu. What are you doing? Nacha nakula mubiraro. Alafu nakula ngi. Papa, unashobamba singi 200. Papa okole kuti. Wabone esimba yo iyi. Na ramoji singi chingali sana. Nono na wabone esimba yo iyi. Kumwezu karungenge 100 ngenge 150. No 100 ngenge rent. Enjuye na ramoji singi chingali sana. Nono na wabone keje hamnanje kulusa singi checho. Sikira wapi? Ewobona papa. Ewoba kurunga singi 800. Kuzuku ita. Manga omenyine munju anana so ni nanga kepikipiki no cheka sta wambukira nga sano cha kukazi papa abone lanji zo lichanga yo malori za muri safu papa e u mutajiri ato kenya ku jamu town ita muri safu ya kuyamini tsingi mi anane kuzuku papa ndi bantu bali nje mu town bajo lanzi tsingi mi 200 amusini malani nina me pikipiki acha ni amenyine abone akula mamu kasikusuma Wufu lasa malu udikame mshini ngimi ambidi ya mshini mchechi ni wana wana ucheso kenda sana mbote mbona kimi papa na kama hindi musamba sana ni fumutawa nukulanga kama hindi li hindi sili ngikuku ishirini li hindi yora li naba mina kubara kakumi naba mina kukari chikachirano kari malata zubunu lumba mota papa kone wewe mia nane papa lakini one sisi na kubwa nandi ngule chingu kukale kule chingu wana akula vira aroki miripo kiki nenda alafu kuwesti kwa Manchester nende huku ndi kwa Chelsea gaba hape Chelsea nende nifuara kwa Manchester gaba fara kwa Chelsea kwa Chelsea nyesi ya nende nifuara kwa Chelsea doneo becha wa timuzi Chelsea mundu wapukula geti mundu ala papa Chelsea yee tanono papa koche enche ndere ocha mchu koche ocha kwa lomos yeah ocha kwa lomunchus enche kui singa aa elipesi nini Kana mane vandu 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 kama kwa kama kai. Asa wisi nga ngiru chipapa. Ni. Hukasi yo banga ne bali singa ngengo. Bali kama kwa kho cha muru chi bali nani khandu me. Ena. Ah, mwari ya ga jira jijo. Eh, lakini hani ni point. Ni ana ne kusu. Mana muri safu. Ni se nyola nga 200 ya manya kusa nyola nga 200 ya musini. Ndeke kazi ya petrol station ni nchiye ngo na mwe. Tawe. Yofri, hono mkeni. Kende nisi ya papa. Mkeni. Nda ulanga angu mwanu, chenda angu. Mayu wa kekechi, bukula, bukula kumisiki. Kwa hile mundu. Makunja sora kama sijini. Nini ba? Mwishimu babako. Mwishimu babako. Mwishimu babako. Mwishimu babako. Ya mundu. Ya mundu. Ima kimivi. Kepi. Priya namsa hol. Eh, puta baye. Tawe ndio. Eh. Ndio na Nairobi anjira. Eh we, chamunju. Wae no mamu nasie murie. Epi kali. E safari ya gamerie. Tamu la corona yongene. Corona yore na Nairobi. Corona tuma kibu sarsa. Eh, yo mo chicha. Cha, cha uising. Solo mo go cheruji, uisinga. Cha uisinge. What are you doing? In a way. Hey, baby. Hey. I'm going to see you. See you? So, I'm going to see you. Papa. See you? Hey, you're going to see you. I'm going to see you. I'm going to see you. Papa. Papa. Hoje eu juizinho que papo. Chungera aí nioca, bisa. Chungera aí nioca, bisa papo.
no ha coffee and go side and gaban to Musil. We got a hoya, we got a little jay. Daruma Mugawla and the pub. Hey, so far, Mulinza.